Kwa hiyo ni kualike uwe hapa, usikivu wako uwe hapa, usikumbuke mambo mengine. Kumbuka kuwa tuko ibadani na tunatakiwa kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, uko wapi? Haleluya. Amekujibuje? Yuko hapa, yuko kanisani. Haleluya. Ujumbe wetu ndio huo, na kichwa cha somo letu ndio hicho, uko wapi? Haleluya. Ujumbe wetu unatoka katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, kuna swali limeulizwa hapo. Na tunapokuwepo kanisani, kazi yetu ni kukumbushana, wala sio kupeana vitu vingine vipya zaidi, kwa sababu sasa mafunuo ni machache sana, ikiwezekana inawezekana hamna. Lakini kuna vitu vya kukumbushana. Ni kitu gani ambacho umekumbuka ambacho Mungu amekukumbusha ufanye? Na ndicho tunachokumbusha kukumbushana. Lakini hakuna jipya ambalo linaweza likafunuliwa tena kwa upya na likawa jambo jipya kabisa. Hakuna. Biblia inasema yote ya zamani. Hakuna jipya chini ya jua. Haleluya. Tunakumbushana ili safari yetu iwe nzuri, iwe ya kupendeza. Lazima tuendelee kukumbushana, kukumbushana na kukumbushana na kukumbushana mpaka Bwana Yesu atakaporudi. Tunaendelea kukumbushana, tunatiana moyo ili safari yetu iwe nzuri nzuri zaidi. Haleluya. Sasa mimi leo nina swali ambalo linasema uko wapi? Swali hilo ninaweza nikajiuliza mimi na unaweza ukajiuliza wewe. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya tatu na ule mstari wa tisa. Mwanzo sura ya tatu na mstari ule wa tisa. Kuna swali pale limeulizwa. Ni swali zuri sana. Biblia inasema akamwambia, uko wapi? Haleluya. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu ambacho ndicho mianzo ya mambo yote. Musa mtumishi wa Mungu alipopewa ufunuo wa kuandika kitabu cha Mwanzo, aliandika chanzo cha kila kitu. Akaandika mwanzo, namna ulimwengu ulivyoanza. Akaandika kila kitu kilichofuatia. Akaandika kama vile alivyoandika, siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu ikapita, siku ya nne ikapita, siku ya tano ikapita, na siku ya sita ikapita, siku ya saba akapumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya kwanza inatuelezea habari ya siku sita za kazi ambazo Mungu alizifanya. Siku sita za kazi ambazo ilikuwa ni kazi si ndogo. Aliamuru vitu vingi vikawa kwa neno lake. Alisema na waruke ndege angani, wakaruka. Na alisema na kuwepo ardhi kavu, ikawepo. Wakati huo ambapo alikuwa akitamka, kulikuwa kuna maji kila mahali na giza lilikuwa limetanda kila mahali. Kwa hiyo Mungu alienda kwa process, kwa hatua kwa hatua kwa hatua, mpaka kwenye kiwango cha kumweka mwanadamu katika uso wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Mungu kwa sababu alikuwa ni stadi wa maarifa, ni mpangilio ambao si rahisi sana mwanadamu ambaye anaweza kupangilia kama alivyopangilia Mungu. Mungu alipangilia kila kitu kwa ustandadi wake. Mungu alipangilia kila kitu kwa namna yake ambavyo Mungu aliamua kufanya. Si rahisi sana mwanadamu kupangilia kiasi kile. Haleluya. Mungu alipangilia kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Twende taratibu. Haleluya. Mungu ni Mungu wa maarifa yote. Mungu ni Mungu ambaye ana mipango mizuri. Hata
hata hivyo ulivyo, Mungu alikupangilia vizuri, akakuchora kwa namna yako ya tofauti. Unaonekana tofauti na mtu mwingine, hata ukimwangalia jirani yako hamfanani, kwa sababu Mungu ni mtaalamu wa kutengeneza na kuweka sura anayoipendelea mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Mpigie makofi Mungu kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya pili, Biblia inasema Mungu akapumzika siku ya saba. Akapumzika siku ya saba baada ya kumaliza vitu vyote vilivyopo duniani. Alipopumzika, hakupumzika kwa namna ya kitofauti, alipumzika kwa namna yake, kwa sababu sasa ulikuwa ni wakati ambapo amefika kwenye wakati wa kutafakari vizuri afanye nini ili duniani kuwepo na vitu vya tofauti kuliko wanyama, kuliko miti, kuliko ndege, kuliko vitu vingine. Akaketi akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, akatawale ndege wa angani, akatawale kila kilichoko chini ya dunia na kila kirukacho na kutambaa, akamfanya mwanadamu kwa sura yake. Haleluya. Mwambie jirani yako, niko katika sura ya Mungu. Mwambie usinichukulie poa, Mungu alikaa. Haleluya. Kilikuwa ni kikao sio cha kawaida. Biblia inanambia kilikuwa sio kikao cha kawaida. Walikaa wote watatu wakasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Hivi umewahi kufikiri Mungu sio wa kawaida? Hivi nilivyo mimi hapa, Mungu alikaa akanichora akanitengeneza. Ndio maana tunaonekana tuko vizuri, kwa sababu Yesu yumo ndani yetu na Mungu anaishi ndani yetu. Ndio maana tunatengeneza, tunakuwa imara, tunakuwa vyuma stadi, tumechorwa kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Mungu anauliza. Haleluya. Mungu anakuuliza asubuhi ya leo, uko wapi? Ni wapi umetulia? Haleluya. Wakati sura ya tatu inaingia, tunaona sasa Mungu akielezea au Musa akiandika utaratibu wa Mungu jinsi ulivyokuwa. Ilikuwa ni kawaida ya Mungu kila jioni inapofika wakati wa kupunga jua, alikuwa na kawaida ya Mungu kumtembelea mwanadamu na kusema naye, na kusema naye mambo makuu, na kusema naye namna ya maisha, na kusema naye namna ya mambo ambayo anatakiwa kuyafanya. Lakini siku moja hiyo akamkuta Adam hayupo kwenye eneo la makutano. Akauliza, akaita, akauliza, Adam uko wapi? Asubuhi ya leo Mungu anakuuliza uko wapi? Ni wapi mahali ambapo umekwama? Ni wapi mahali ambapo umejificha? Umejificha wakati ambapo Mungu alikuwa na mazoea ya wewe kukukuta kwenye line anasema na wewe. Alikuwa na zoea kukukuta kwenye maeneo yake ambayo amepanga, anasema na wewe, anasema na wewe. Leo hii asubuhi ya leo anakuuliza Mungu uko wapi? Mwambie tena jirani yako, Mungu anakukuta wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wapi ambapo umetorokea? Ni mahali gani ambapo umejificha? Ni mahali gani ambapo umekimbilia? Kwa sababu sasa unafanya mambo ambayo siwezekana, sio sawa. Lakini Mungu anakuita, anasema, Adamu uko wapi? Kiumbe changu nilichokutengeneza kwa viwango vingine na kwa usitadi ambao haujawahi kutokea, nilikaa mimi katika utatu mtakatifu, nikakaa ili nichole, nikutengeneze ili uwe kiumbe safi cha kunitolea sifa, cha kuniabudu, cha kujua mambo mengi. Leo uko wapi? Swali hilo ni la Adamu, lakini leo linaweza kuwa la kwako na la kwangu. Mungu anatuuliza asubuhi ya leo, tuko wapi? Haleluya. Adamu aliulizwa swali hilo kwa maana kabisa ambayo
Mungu kusikitika, japokuwa Mungu anajua kila kitu, ila ilimfanya kusikitika kwa sababu Mungu alikuwa tayari ameshamuonya kabla, alipomweka katika bustani ya Eden akamwambia waweza kukaa katika bustani hii na kuitunza vile inavyotakiwa, lakini onyo langu ni kwamba katika ule mti wa mema na mabaya usile, usile. Na leo Mungu anatuambia ni wapi ambapo tunakwama, wakati maelezo ya Biblia na kitabu cha Biblia kinaeleza mambo ya msingi na ya kweli, ya kwamba Mungu hataki upite njia ile, anataka upite njia hii. Napenda kusema kwamba njia ya kwenda mbinguni imesongwa, lakini njia ya kwenda kwenda kupotevuni ina upana wa aina yake. Watu huko wanapita na vitu vyao, wanapita na mizigo yao ya dhambi wamebeba, lakini njia ya kwenda mbinguni imesongwa na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Imesongwa na sheria, yanakwambia kwamba mtu hawezi kufika mbinguni kama hajajawa sawa sawa. Mtu hawezi kwenda mbinguni aliye na makando kando. Wanakwenda wale walio safi, walio safishwa kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, walio takaswa, ambao wako tayari wamekana nafsi zao na wakasema iwe isiwe, mimi lazima niende mbinguni. Watu wa namna hiyo ndio wanaotafutwa, lakini watu wenye kuangalia nyuma na kuangalia mambo mengine, hao Biblia inasema, inanihakikishia kwamba hawataenda na hakitaenda kilicho kinyonge, kwa sababu Mungu hataki vitu vinyonge. Uwe strong mwana wa Mungu, uwe imara mwana wa Mungu, kwa sababu Yesu anakuita, anakutafuta ili uende kwenye eneo ambalo amelipanga uwepo katika mahali pale mbinguni siku ile atakapokuja kukulaki. Na inasema ya kwamba mwambie jirani yako, twende mbinguni, mshike na mkono, ikiwezekana simama mwambie twende mbinguni. Yesu anatuita, Yesu anatuita, Yesu anatuita, ili anapokuja kukutembelea akukute mahali pale ulipo, alafu awe anasema na wewe. Kwa nini nasema hivyo? Biblia inaniambia Adam tu alipofanya dhambi mambo yaliharibika, ukengeufu kaingia, mambo yote akapiga shoti, mwanadamu akawa amepoteza ujasiri wake, mwanadamu akapoteza ujasiri, kwa sababu Adam hakuwa jasiri tena wa kukutana na Mungu. Maana alipofanya vibaya hakuwa tena jasiri wa kukutana na Mungu, mambo yote yalimharibikia, akaanza kuona ya kwamba itakuwaje mimi nikikutana na Mungu, na aliniambia nisile lile, na aliniambia nisifanye lile, na aliniambia nisifanye lile. Nikwambie mtu wa Mungu, dhambi inasema, hata kama umeifanya kwa siri inasema. Watu wote walioko kanisani unahisi kama wanajua kile ulichokifanya, nafsi inapiga kelele. Ni namna gani unaweza kutunza uwepo wako na Mungu? Ni namna gani unaweza kutunza uwepo wako na Mungu? Hakikisha umezamilia, hakikisha umekusudia. Safari ya kwenda mbinguni sio kitu cha lele mama, sio kitu cha lele mama. Tunajifunza tu kwa mfano tu. Mungu aliweka safari ya kutoka wana wa Israeli Misri kwenda Kanani, ilikuwa sio mchezo mwanangu, ilikuwa ni patashika, ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni very hard job, ilikuwa ni kazi ngumu. Nikwambie mtu wa Mungu, ilikuwa ni kazi ngumu. Wana wa Israeli walipita kwenye mateso ambayo yalikuwa ni magumu, paka wakatamani kurudi kule walikotoka, wakatamani mandazi, wakatamani mabisi, wakatamani kila kitu ambacho walikuwa wanafanywa kule ni bora kuliko hivi tunavyopitia. Safari ya kwenda mbinguni inahitaji kujikana binafsi, uhakikishe kwamba mimi, je, nimechagua uchaguzi sahihi ama nimepotoka tu nafuata mikumbo? Usifate mikumbo. Na ndio maana nakwambia kwamba ushawishi, hakikisha unaangalia ni nani unaongea naye, ni nani rafiki yako, ni nani unatembea naye, kwa sababu marafiki wengine sio wazuri, wanajifika nguo kama kondoo, wanajulikana kama wameokoka, lakini watakupeleka jehanamu. Nakwambia watakupeleka jehanamu, na kupeleka jehanamu. Yesu anataka uwe kiumbe safi ambaye utamzalia matunda.
Hallelujah. Kama makofi ni ya Bwana Yesu, piga kwa umakini na kwa ustadi. Hallelujah. Mungu ninayemwamini hajawahi. Kama ungejua ni wapi niko toka, ipo siku nitakwambia, lakini leo sio wakati wake. Nikwambia ya kwamba hakuna kitu ambacho mimi sijakifanya. Wakati mwingine kama ni gongo hizi zote nimepiga zote, hakuna hata hii nilisioinywa. Na nilikuwa kijana mpaka leo nina makovu ya gongo. Hasara tupu. Hizo zote ni hasara tupu. Nikwambie mtu wa Mungu, ni hasara tupu. Mwanadamu akapoteza sifa kwenye bustani ya Edeni, akapoteza sifa. Kwa sababu Mungu alikuwa na mpango mkakati na Adamu ya kwamba aishi maisha ambayo yatakuwa ni maisha bora na ya mpangilio mzuri, lakini alipoteza ujasiri, akapoteza kila kitu. Nikwambie ya kwamba kitu cha kwanza, Adamu alipoteza ujasiri wake wa kukaribiana na Mungu. Akapoteza fikra zote. Mawazo yake yote yakapotea. Vile alivyokuwa nafikiri vyote vikahama. Akapoteza hata akajipotezea hata maisha mazuri. Maana baada ya hapa kimbembe kikaja. Kimbembe kikaja. Viumbe wakalaniwa. Mtu akapewa majukumu. Yawezekana leo akina mama wangekuwa wanapata matumbo alafu wanafyatua tu. Hakuna namna ya kupata uchungu na vitu vingine. Walikuwa wanafyatua tu, wanafyatua tu. Lakini baada ya dhambi kuingia, Mungu anasema, mwanadamu utapata kimeme. Nyoka akaraniwa. Akaambiwa utatembelea tumbo siku zote za maisha yako, na utakula mavumbi siku zote za maisha yako. Sipati picha wakati lugha hiyo inatokea. Je, wewe umewahi kufikiri labda nyoka alikuwa na miguu kama kenge? Labda alikuwa na miguu fulani hivi anatembea? Hata sipati picha, maana hiyo kutembea kwake hivi anajikunja na peleka huko anakwenda hivi ni kwa sababu ya laana na kuharibu na kumharibia mtu mahusiano yake na Mungu. Ni kumharibia mtu na mahusiano yake na Mungu. Nafikiri sijui ilikuwaje. Wewe hilo litakuwa ni swali lako mwenyewe. Fikiria ilikuwaje. Lakini pia mwanadamu tunaona sasa anaambiwa, kwa kuwa wewe umemdanganya mwanamume huyu, amekula lile tunda, kuanzia sasa utakuwa na tamaa na mumeo. Alafu kitu cha pili, wewe utazaa kwa uchungu, kwa utungu. Yani utakuwa na uchungu. Kuna uchungu na kuna utungu, ni vitu viwili tofauti. Unaelewa? Uchungu inawezekana ni machungu ya dunia unaoyapitia, magumu na namna gani ni machungu hayo. Lakini kuna uchungu, kuna utungu ambao anaupata mwanamke wakati anapokuwa yuko reba. Inakuwa ni shughuli. Mtu mmoja alikuwa anasimulia mwanamke yuko reba, anasema anawalani wote wanaume, anasema wanaume wote wafe. Ni kwa sababu ya maumivu. Sijui maumivu yalivyo. Mimi ni mwanaume. Sijui maumivu, lakini cha kwangu na mimi nakipata sawa sawa. Maana na mimi nilipigwa cha kwangu. Nikamwambia Alice itakuzalia matunda. Alice utailima siku zote za maisha yako. Mwanaume ana kazi kubwa. Ana taabu, ahakikishe watoto wamekula, ahakikishe watoto wameenda shule, ahakikishe kila kitu kimefanyika, kila kitu kimefanyika, mambo yote yamefanyika. Ni kazi ngumu, sio kazi rahisi. Inahitaji awe mwanaume kweli, sio wa kiume. Maana kuna watu wa kiume. Hallelujah. Hey, hallelujah. Pige Yesu makofi. Usije ukawa wa kiume. Wa kiume hawezi kila kitu, anafanywa. Unaelewa? Lakini pia usibaki tu kwenye eneo la mume. Kama umeoa, hakikisha unafanya majukumu yako kama mume wa familia. Hallelujah. Lakini pia mwanamke usiwe wa kike.
hakikisha unaenda hatua moja nyingine. Uwe mwanamke anayeweza mambo yake, anayeweza majukumu yake, sio wa kike ambaye anafanyiwa kila kitu. Usiwe na maana ya kwamba usimtegemee mtu kila kitu akuletee. Jishughulishe mama. Haleluya. Pambana. Maisha ya sasa hivi ya kila mmoja. Sio nasubiri ikiisha chumvi, baba chumvi imeisha. Mwanaume mwanamke jiongeze. Haleluya. Pamoja na mambo mengi ambayo yalifanyika hapa, lakini una nafasi ya kujiongeza kama mtu. Chukua nafasi yako, fanya ziada. Wakati mwingine sisi wanaume tunapokuta vitu vimefanyika, tunajua kweli hapa nina mwanamke. Haleluya. Yuko wapi mke wangu? Simama mama. Haleluya. I love you so much. Haleluya. Yule mtu ni mtu sahihi kwangu. Haleluya. Mungu anakuangalia. Anataka kuone upo kwenye maeneo. Naelewa? Kuna maeneo Mungu amekucholea. Kaa hapa. Tulia hapa. Inawezekana Mungu amesema kaa ICC, ZICC. Usitoke. Mungu ana namna yake na ana mpango na mahali pale. Usikusudie kutoka. Mahali pale inawezekana ndipo Mungu ambapo anataka kutimiza ndoto zako. Inawezekana ZICC ni mahali ambapo Mungu anatamani akufanyie muujiza mkubwa. Ndipo mahali ambapo utapata mtoto na utapata mume na utapata biashara na utapata maisha na utapata kila kitu. Mungu anatengeneza mazingira yako. Haleluya. Mwambie jirani yako tulie hapa hapa. Haleluya. Nilicheka clip moja, nilimuona clip moja ya mzee Magembe. Anasema watu wakati anamwelezea mwangalizi wake, anasema mwangalizi, wakati mwingine washirika wetu hawa kabisa wanakwenda kabisa, wanakwenda kukanyaga mafuta. Anauliza, je, upako wa Mungu unapitia nyayoni mwa mtu? Anasema inatarajia mtu huyo awe yuko mwisho ya kiwango cha ujinga kabisa, ndipo aenda akakanyage mafuta. Na nasema inategemea mtu huyo awe katika kiwango cha ujinga kabisa kuamini leso. Hii ina picha ya mtu ya kwamba akiweka kwenye kichwa chake magonjwa yanatoka. Huo ni ujinga namba 0. Hauna namba ule. Haleluya. Tunaye Yesu anayeweza kulinda maisha yetu. Tunaye Yesu wa Nazareti ambaye ni kiboko cha mapepo, ni kiboko cha magonjwa, ni kiboko cha kila kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Ukitaka kujua kama kuna mambo ya kijinga, tuulize sisi. Sisi mahali nasi tumefika kuabudiwa kinamna yake. Lakini niliona ni ujinga. Naelewa? Mtu ukimkuta mtu amemwekea mtu tumaini lake lote, ni ujinga. Namba 0. Ujinga namba ngapi? Haujulikani ni wa mwanzo ama wa? Biblia inasemaje? Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza
mstari wa 13 na 14. Biblia yangu inasema, naye Yesu alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Haleluya. Yesu Kristo alipokuja duniani, alikuja kufuta kila ambacho kilifanyika katika bustani ya Edeni. Biblia inasema sehemu nyingine ya kwamba dhambi iliingia katika mtu mmoja, lakini dhambi inatoka pia katika kumwamini mtu mmoja. Naye ni nani? Yesu Kristo. Biblia yangu inasema alituhamisha kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika upendo, katika upendo wa upendo wa mwana wa hivyo hivyo. Unajua hakuna raha nzuri, nikwambie mtu wa Mungu, hakuna raha nzuri kama kumwelewa Yesu vizuri. Mimi nilipomwelewa Yesu vizuri, kila kitu niliona hizi. Mke wangu kila siku anamwambia, kigonga kwenye mambo mengi, anamwambia kwa Mungu atafanya. Uwe na imani kama Ibrahim sometimes. Ibrahimu alipokuwa naenda kumtoa Isaka sadaka, Isaka aliuliza maswali mengi njiani. Aliuliza, baba, naona tuna kiberiti, lakini pia kuni tunazo, na ninapoangalia hivi, mbona sioni mnyama wa kwenda kuchinja? Mzee wa imani mwenye kuelewa mpango wa Mungu anaelewa ya kwamba wakati ambapo ninapopitia kwenye shida ngumu, na wakati ambapo sasa inaonekana kana nimeshindwa, ndipo Mungu huwa anatokea. Akamwambia mwanawe, tulia, Mungu atajipatia. Safari ikaendelea. Ni mara ngapi mwana wa Mungu umefika kwenye changamoto ngumu mpaka umemsaliti Yesu? Umesema sasa hapa basi, hata Mungu naye anasaidiwaga. Unaelewa? Mungu anasaidiwaga. Unamsaidia Mungu, unakuwa na imani, lakini pia unamsaidia nani? Mungu. Na ndipo watu wanasema Mungu amesaidia. Mimi huwa msemo wanaukataa, nasema Mungu asaidie mtu. Mungu anafanya. Kwani Mungu ni msaidizi? Wapi pameandikwa Mungu ni msaidizi? Kwa namna nyingine Mungu amerekebisha lugha, lakini Mungu anafanya. Ni kitu gani ambacho nataka Mungu akufanyie? Sio kitu gani ambacho nataka Mungu akusaidie. Mungu asaidii mtu mizigo. Mungu anafanya kwa mtu, mambo yanakuwa. Haleluya. Mungu hamsaidii mtu. Mimi nikikuuliza jambo ukaniambia Mungu amesaidia, nitakukatalia. Usione mchungaji mbona ananikatili. Yamna misemo tu. Fika wakati mpandishe Mungu kiwango cha kwamba shida zako zote na mapito yako yote yeye ndiye anaye. Hakuna mtu mwingine wa kumkimbilia. Peke yake Mungu ndiye anayeweza. Mwambie jirani yako usichoke kusubiri. Hata kama harusi imechelewa, Mungu yupo anafanya. Si muda kabla hujachoka kusubiri, Mungu atakuwa amefanya jambo. Haleluya. Hey, mwambie jirani yako usichoke kusubiri. Inawezekana mwaka unakwenda kuisha, kuna vitu bado hujaviona vikitokea. Amini ya kwamba Mungu anakwenda kufanya kama ulivyotaka. Kama unaamini pamoja na mimi, nisikie sauti za shangwe. Haleluya. Ufike wakati uwe ni mtu mwenye imani pana, sio imani ya kushikiwa, imani yenye matokeo. Wakati unapochoka ndipo msaada wa Mungu unasogea. Ukichoka kabisa ndipo Mungu anakokuja na kunyakua.
unatoka kidedea. Amini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Biblia haijakosea ya kwamba kila mahali tunapokanyaga Mungu ametumilikisha. Amini hivyo, katika yale unayoyafanya Mungu amekukabidhi. Alafu isitoshe sasa, amekuamini sana. Vitu vyote tunavyopitia Mungu amekuamini. Unapita kwenye magumu, amini Mungu amekuamini. Maana asingekuamini hata lile gumu unalolipitia asingekupa. Maana Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu isipokuwa katika yale ambayo Mungu anajua kabisa kwamba hili halitamwangamiza mtu wangu. Lazima toke kidedea. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya. Ongeza makofi na vigeregere kwa Bwana. Nikwambie ya kwamba mchana huu wa leo, mchana huu wa leo, mimi ninaamini kabisa ya kwamba Mungu yuko tayari kujibu kile ambacho unatamani ya kujibu. Mungu yuko tayari kujibu hoja zako na maswali yako mengi ambayo unatamani Mungu akujibu. Ninamwamini Mungu na nisijawahi kumuona Mungu akiacha kufanya popote nilipokuwa. Mungu anatenda, hata leo anatenda, hata sasa anatenda.